Upastor wanaheshimu lango gani? Ama ni ile. Oya. Odi. Oya. Odi. Oya, basta. Ako kweli. Oya, basta. Oya. Nini bwana niko naitana na utoki inje shida ni gani uko ndani? Na wewe ni nani? Unaniuliza je wewe ni nani? Unaniuliza swali gani? Yaani wewe una saa kumoja yango kwa mwili wachi na unataka kujitambulisha. Wewe bwana, toka. Nitoke una uicha mapa. Kuja. Ona kuja kwa mlango ya mwili wachi. Kuja bwana. Kujitambulisha. Oya. Wewe. Wewe. Sasa unakuja kwa mlango yangu alafu unataka kujitambulisha. Kuja mimi ni mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Sasa unataka kunipika. Yaani uone kama yango pesa mara huko isa kati. Sasa nimekosa nini kama mimi? Mna uchama pana. Mtu wa Mungu mtu gani? Mtu wa Mungu anizanywa vile amenyoa hivi. Yaani mune vejunari, uone kama yango pesa huko mimi na notile tele kumuruka kwasa. Unapora kicho wangu kwa hiyo nimekosa nini? Sasa unachukua Wewe unja la hane wewe. Nani hapa ndani? Wewe unapika mshirika wa Mungu. Umeingia na nani hapa? Wewe unachonda naweza pika hivi mkono chini alafu la. Unauliza umeingia na nani hapa ndani? Nani? Wewe si maitani ese na hapa ngona? Utaki nilale kwangu. Wewe si bibi wa mshirika. Mara naona yuno nikaa harosi. Mimi mwilwaji. Wewe. Omundu. Kwa nini bibi wa mshirika? Nimepewa nimemwakiwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Huyu jamaa sina sibi naye na wewe. Ona kucha kwa poma ya mshirika wa ya mtumishi wa Mungu. Mwana ramu ichusa ndamriri chitambi. Na utakufa na utaenda na utaangamia. Chehana mumoto ni mkali. Ndomurebe juni. Wana pika mshirika wa Mungu. Walebe. Umeingia kwa nani? Walebe. Bibo mshirika usini bibo mshirika mwenye hapa ndani. Wewe umeona hapo mtu I go sleeping. Uona you are wasting my time. Mbona sema wewe? Ewe kwa mara. Pasta mugari mananyoe hivi. Umule beju nesa kakambu misi ya maroma nye. Kona ni umesa wewe. Sata ajako saka asiembe kongene. Sikari ilata li reseta. Mamuola kwa kari. Mbona. Wanda unafuta pasta na wewe. Umule beju na wabi janga agiju no. Unafuta pasta na pesa sasa dekari huko yu na fungula la kuna. Wewe. Unatafuta laana kwa pasta wewe. Ulia kwanza. Kwa wenjaji. Ewe. Nakuleteza mbaa. Na rumu shirika si waroma angaba liuchu. Ojani yochu mamo. Soria ni yochu mamo. Na wewe somwambia hata wewe ni mshirika lakini wewe ni relative wangu. Kucho mwambie wewe kwanza ni mtoto wa Senge na Asambuko hivyo. Tutaba. Ewe juno mwana wa Senge na Asambu ni naona Senge na Asambu vitu. Naona mwana wa Senge na Asambu na kange endelea bila kone wewe. Unaongelesha vitu gani? Na utaki mtoto wa Senge alale kwa nyumba. Wewe ni bibi yangu. Wewe achana na yeye kwanza. Juno somwambie wewe ni mtoto wa Senge na Asambu. Na soria kana nene sasa uende na mimi. Sitako ni nini? Wewe. Kwani ni pipi yako? Ewe chenga hata Senge na Asambu kana kutafuta enda nyumbani. Umulebe juna na horanga sina juno. Utapata laana wewe. Ewe nya kufuna pasta wewe. Ewe wewe unakula ame. Wewe ujinga wako hiyo. Utakula? Fanya nini na huyu mwanamke huyu? Aya. Bibi ya mshirika. Wewe cheke. Na wewe yani nikavika chini hivi mkono. Uliona chiza ambavyo Musa alipika na maji yakapasuka. Weka. Kichana. Weka. Nesa fanya hata isturu ikakuwa nyoka kwa mkono. Ewe wewe. Wewe. Unaniambia nini wewe? Male sala nyo. Ndapa sali sali sala pakato ke uko rwande. Basta na mnadanganya wana kwa watu na pesa za. Ola kika soboli mkhalo. Sadaka. Wewe, ovaru rwanda nyewe wewe.